kwerandira asensemo yechiseme ni gaboro kiana boigo ebiombe obya balimu bikoragwa na keriegia KUPPET na boigo kesha ni gobanya rekoba wesokia na gotogia egetambo kero kyo gochorwa kwa Migosi Julius Ogamba gochia ko mu waziri wechiseme ya sensi ya Kenya bagokwa na asomo sangere kano yomo ime county ya Kisii ni gaba teneria bo banya rekoba bako mu bolia onye kago itwa mone kamiti e bunge anyarekoba gakone kiabu na nkwegererale ebiombe bya balimu asensi ya Kenya na bokinia ebirengo bya masomo gochia sebirengo binde Mulikito Dominic Onderi Nyabuto na Mange. Mwenyekiro gobe kiombekia warokia gia KUPPET orosagiru wagusi Laban Oko. Niga mwakiribu ya umuraibuensi ya Kenya William Samoei Ruto asoko nyura abagusi asa mangane chisemi. Magayere komochora umosike Julius Migosi Ogamba. Koba umu waziri wechisemi imeensi ya Kenya. Niseme pia tunafuraha kwamba wakati president. Alikuwa anabadilisha mawaziri. Alisema tu wa Kisii mambo ya elimu inafaa kwa kazi ye? Kazi yetu. Akatupea daktari Julius Ogamba Migosi, rafiki yetu, mtu ambaye tunamfahamu vizuri, aweze kuongoza hiyo Ministry of Education. Jana alifanywa vetting, tumuombe afaulu. Na tumsupport ili aweze kufaulu. Unajua for someone to succeed, you must support that person. Na ninaamini atafanya vizuri kwa sababu mawakili wote ambao wamesimamia wizara ya elimu Kenya hii wamefanya vizuri. Tukikumbuka the late Mutula Kilonzo alifanya kazi mzuri. Tukumbuka Kalonzo Musyoka alifanya kazi mzuri. Na huyu ni wakili mwingine Julius Ogamba, tuna imani atafanya kazi nini? Kazi mzuri. Na nyanigo mukarani wekyo mbekegea KUPPET sagiru wa Kisii omwalimu wa Binja. Nigago sarele buna nigo chisikuru chitachi kwa igorwe tamwe gocha. Onye aboro kia tivao chikomentu wa engeri ya abo asebo igasabiru musike Migosi. Kwa kesabu ijie kerala swe aso BC. Sisi kama chama cha walimu, rais wetu walitangaza last year ataongeza walimu pesa. Na hiyo maneno tukachua inaweza kuwa maneno ya uongo. Ndiyo maana tukaenda mbio kabisa tukasaini CPA as an addendum ikaongezwa kwa ile CPA ingine tukadeposit kwa labor court. Kama hawatalipwa hawa walimu, sisi tumetangaza na tumepeana notice kwa serikali, September come third term hatutafungua mashule mpaka walimu wetu wamelipwa hiyo pesa. Sasa Migosi amejipata hapo katikati, lazima fikirie haraka haraka atusaidie vile niliona akisema tutaongea tuone vile tutafanya. Omo sub-county director wechisemi miye sub-county ya bomachoke chachi. Niga segeti laba oroki ya banene wechiskuru. Utuara eme kutano ya bene aschiskuru chiyabo. You know this meeting called AGM is a rare thing in most schools. We should encourage AGMs in our schools. Especially term 1 and term 2. Because term 3 is usually short and involves exam preparations. Kwa na ime skuri ya St. Angela's Sengera Girls, ekera waba orokiwa baliba koretebu ya aso mwako libala kwewe vya uwa. Nigo waba kabu ya asaba teneneli abaiga. Mwalimu teneta masoma se skuri ya ito ya baiseke ya St. Angela's Sengera Girls. Tungo kire sana kuhira wana universitisia, baiboli ya wacha tuwachengi ya mono. Tuhira wana imie ya mona ikumi, ase chi universitisia tuji ya Kenya, haba nengu anda wale isuko. Mnyamba liba nyo libi redibia ansa keigo, babu gati chikosu bako anda chingi ya sana, wande barangeli kutuwa igure vya. Aboro kiwa walibara somo timokobo ni gobo ni gabase geturi banyara kwa bago tuwara chimbu chingia. Na boiga sabanyara kwa bago sabanyara kwa bako menta omokia ekele bara seru seje iga. Na tumeona hii ni girl child empowerment, so those who are in school wataka encourage to work smarter and work hard. Just stay safe and be obedient to your parents. Do your assignments, be obedient and everything will be nice. Ekirabono abar kiyoba kogenda asomutimokobo mutambe aschinka. Nigo abayibori bonsipanya rukoba kusabanya rukoba kubaligire lina kubawa chinge jishingia. Ichiraba konye komenta umukia asa masomabo. Kuripote legisen kia unambea mgeta television kurugaiga ase skuli ya St. Angela Sengera. Yego toka agaiga ase wadi ya basot Sengera aiga ase bunge ya machoke chache. Detarane Dominic, Onderi, Nyabuto. Yeah.